kuwa muamuzi wa yote. Na nafikiri naleta picha nzuri ya kwamba wako tayari kukubali ama kushinda au kushindwa kwa mujibu wa matangazo ambayo IBC inafaa kuyatoa isipite Jumanne kwa mujibu wa sheria na katiba ya taifa letu. Kalonzo Musyoka ndo huyo amewasili hivi sasa. Naam. Naona pale anasalimiana pamoja na Pasaris. Ehe, anaendelea kusalimia wenzake tu pale. Naam. Pia naye amefika kanisani. Namuona pia Ongwea pale nyuma ambaye alikuwa na gavana ambaye anaondoka kule Kisii, James. Pia ni miongoni mwa wale ambao wamefika mahali pale. Nafikiria jana katika hotuba yake Kalonzo Musyoka pale akiwa katika ukumbi wa KICC ambapo wanafanya maandalizi yao ya kutoa taarifa ya aina yoyote, jana walikaribisha wale wateule wengi ambao walifika pale, wabunge haswa ambao wanataja kwamba walichukua viti vingi zaidi ya 13 Nairobi kati ya vile 17. Na alizungumza kwa hekima ijapokuwa ujasiri sana. Na nafikiria pia wanavyosema kwamba ujasiri ukiwepo pia usisahau kwamba kuna imani. Na alivyosema kwamba sisi tuna imani ushindi tunao, tuna imani kwamba tusubiri IBC, tuna imani nambari tuko nazo na tuna imani kwamba tutabuni serikali hii. Wamekumbuka kwamba serikali kuu iko juu mbinguni na ndio maana pia amejumuika na wenzake hapa kuweza kufanya maombi na ibada siku ya leo katika eneo hili la Karen hapa Nairobi, Frida. Na mnafikiria picha pia ambazo utazipokea leo nyingi kama nilivyokujuza kwamba pia tumeambiwa katika maeneo ya Mombasa kuna maskofu wengi ambao wamejitokeza, na mwanahabari wetu Fatma Bugu alikuwa anafuatilia kule kuona itakuwa namna gani ni kanisa lipi litakuwa linafanya maombi, kwa sababu wengi wamefanya maombi kabla ya uchaguzi. Wengi wakafanya hamasisho, wakafanya kampeni mbalimbali kabla uchaguzi kufanyika, lakini baada uchaguzi ni kipi kitakuwa kinatarajiwa kufanyika? Kufikia sasa hata ibada zinavyoendelea na maombi kuendelea, tunaweza kuripoti kwamba tayari IBC imehakiki fomu 100